Kwa mambo ya siasa, mimi wala wengine wanasema hapa tunatembea alikuwa anaenda kufunga. Mimi sisi kwenda kufungwa tu kwa sende tunafunga watu. Lido tu kule sende tu inaita watu. Lakini tutataka siasa ya Tranzoia ichezewe Tranzoia ichezewe Nairobi. Mungu ashindwe na tuta siasa ya hapa ipeleke Nairobi. Lakini wacha vijana kuandika ustaki na tembea kila mahali kwa CID, kwa ESC, kwa sende, kwa wapi. Ujenda siasa yetu wapi? Hapa. Na ndugu zangu wa UDA, unajua wakati rais alichaguliwa, kijia rais nikasema nataka nikuletee watu yangu ya Tranzoia. Viongozi wa Tranzoia wote. Kwa chama zote. Siku sema naingia kwa UDA, nisema nilete viongozi. Maana mambo ya Tranzoia ni mengi, tulete malio yetu huko. Na tukaleta malio huko. Baada viongozi sisi wote tulienda huko. Sasa watu yangu ile jamaa ambayo sikukua naelewa mimi ni kwamba kumbe hii watu bwana wa Kenya kwanza walikasirika sana. Wanasema huyu Natembea yako kwa Azimio alipeleka na Statehouse namna gani? Ah watu bwana kumbe hapo sana mimi bwana. Wanasema mambo ya Tranzoia kama Natembea anataka ni mtu wa Azimio lazima apitie kwetu. Na mimi nimelewa lezema leo mchana watu yangu wa UDA Kenya kwanza yinyi kuwa mbele. Kwa mambo ya kwenda Statehouse mimi hamtaona ati mimi napanga panga kitu ya kwenda huko. Yinyi panga kutupeleke huko sasa. Masuala ile tuliomba rais mimi sifadili. Yinyi fadilia. Maana mnasema serikali yenu mnanipinya mimi fadilieni, si ndio? Ile mimi napata kidogo kwa national government kwa treasury ile nakuja na kaunti zingine. Waje tufanye kazi ambayo inafanya nini? Inawezekana. Lakini ingine ya kupigana ni kama tunapigania like you are fighting over the president's love. That childishness I'm not there. I'm not there. Ini pambana huko. Na tafadhali leave me alone. I was elected by the people of Tranzoia, tafadhali wachana na mimi. Leave me alone. Sisi hapa na county assembly tunafanya kazi kama kitu kimoja. Lakini kuna wengine ambao hawezi kuonekana mbele ya mikutano kama hii. Kazi yao ni kutembea huko, wanaona kwa mikutano huko wapi wanaongea about Natembea usiku na mchana. Hawachane na mimi. Jambo la pili, wale watu wa UDA mtakana kuwa mnapigana na Ford Kenya. Kwa sababu rais alisema kwamba vyama vingine yote vunjwe iende kwa UDA. Sijui mzee maneno. Ford Kenya natakana kuvunjika ingie kwa UDA. Kwa sababu gani? Rais amewafanyia heshima, amewapatia speaker wa National Assembly. Amewapatia waziri wa afya. Kile kitu ameomba tu amesema vunja chama. Vunja chama mwende kwa UDA bwana. Badala ya kusumbua mimi watu wetu sisi hapa tunafanya hivi. Ah watu wamenifanyia dhuluma sana. Mimi nimeng'ang'ana nimepata mjumbe mwingine. Nimeng'ang'ana nimepata mjumbe wa jana nani? Sasa za hizi bwana watakuja wanachukua watu wanaingiza kwa Ford Kenya. Hii mambo ni ungwana kweli? Kweli kweli waje tena kukuzwa bandu wewe kweli. Ya wacha msirundu wa ajinyenyi. Waro rawara kutelu. Na mundu kecha ulikaja kukua haitia kutelu huo. Atakuwa mekupanya kwa aje. Sisi tunajua kwamba chama cha Ford Kenya ikitakani kuwa kutafuta watu kuingiza kwa chama cha Ford Kenya. Chama cha Ford Kenya kitakana kuwa kimeingia ndani ya UDA. So watu wa UDA muondoe kwa kile kwa Natembea. Natembea na ubaya na nyinyi. Wenye hapo na ubaya na nyinyi ni Ford Kenya. Sio mimi. Acha niambie watu wetu. Ukiwa governor unaongoza serikali. Uko na serikali na uko na parliament yako. Si ndio? Una time ya criticize president, maana president yako na serikali yake executive na hapo na parliament yake, si ndio? Wala ambao wana criticize president wenye wako kwa bunge huko. Wako na upinzani, leader of minority kule na leader of opposition na wako kule wanapinga serikali. Mimi niko na serikali yangu hapa Tranzoia.
Kazi yangu ni kushirikana na national government ile mama ambaye iko pande hiyo ifanye nini? Ifike. Ama namna gani? Na yake inaambia Natembea niangalie mahali fulani kule mambo na plan ndio rais hiyo ni sawa sawa. Ama namna gani? Lakini watu yake wamenikataza mimi tafanya nini? Kama mimi sema nifanye na rais wanakasirika wananipeleka kwa ISC. Sasa mimi nitakwenda kukubali kufanya hiyo. Hata imai hata umeninyanganya David wanatembea na Eva. Sipenda kuona Bungoma. Lakini pia watajua hajui, si ndio? Nikishirikana na hawa MCA pamoja sisi na wananchi wa Trans Nzoia, Trans Nzoia itabadilika. Itakuwa kaunti mzuri sana sana ya kujivunia.